Yo, it's a boy Majanki and I'm back again, huh? Welcome back to my YouTube channel. Now I'm going to go to Kabuda. Kabudeng, mambo mbaya. Kabudeng. Na ikofukia bossi, ni kuanda kutafuta kapos. Na mambo ni ngumu. So guys, watu wangu hapa, we are back to Majunkules channel. Nimepotea sana, sija kuwa kwa channel for long. Ngori sana. So guys, wejua nani? Hey, so guys, we are back to our YouTube channel. Don't forget to subscribe. Gote watu Majunkule, hata ujala sikuwa kwa hii channel bana. Hey guys, diyo nimefika Kenya, nilikuwa Tanzania. Na watu wa Tanzania wakasema, I say hi to you guys. Yeah. Wallan guys, tuko naye manager wa. Alafu sasa wacha tuambie, sisi tuko huku hivi wase wa majangi mbaya sana. Tuko tu hapa hivi kanecha mdogo. Bana, unaenda wapi? Tuko na mbogi yangu hapa nimeenda na wasia magode na hizi para za gada. Shika mami toto shika na hata wakikataa. Na toa mbogogi nyosha mboko zimataa. Hii ni kali ni konki sikatame majama. Na waloka miti chapa ndimi moga mate kama fisi. Na piga ka smile na wanyanganya mabibi ni alfa na mbogi. Itabidi wametiti. Alafu Pluto naingilia wapi? Sasa nicho tunaenda. So tumeenda Damview kuona kazi yenye Uhuru Muigai Kenyatta amefa. Usileta story ya politics hapa. Tumeenda harusi wa dawa. Tumeenda harusi. Bwana watu tumeenda harusi. Nasema tunaenda kuona makazi ya nani? Wewe gotea wase mlasta. Yaje. Zimefanya hivyo mikono. Sasa usalimie watu kama mtu mzima. Hi guys. Daki checking. Yeah, let's ongea kisa. Ongea kisa. Lakini warembo wakiwa ni wewe kiongozi. Mje inafaa. So guys, tumeenda kutafuta couples. Couples wamekuwa ni noma sana kuwapata. So we are at hapo panaitwa? Hapo ilipo anaitwa Froga. Wonderful. Froga Garden Resort. Royro Villas. Tuko Froga Garden. We are at the Downview Estate, Mugutha. Tall Mugutha Road. Yes. Vepe. Yo, it's a boy Majanki and I'm back again, huh? Welcome back to my YouTube channel. Now I'm going to go to Kabuda. Kabudeng, mambo mbaya. Kabudeng. Na ikofukia bossi, ni kuanda kutafuta kapos. Na mambo ni ngumu kwa Glaul Manzo. You can see how people is drinking milk. Wana cha watu kuna milk. Unaitwa? Mguna wa Gitonga. Ndo nyinyi. Bana. Sisi. Nakunyaga maziwa. Nakashuksha. Maziwa. Bana. Inaitwa mashuksha. So guys, Kabudeng was here. Where was I telling your people my junkless? So watu wangu hapa. Can you remember? Oh, nimekumbuka. Tulia. Watu wangu hapa. Naikafika ni kwenye Bustani Bistro. Aya, watu wangu hapa waso leo. Leo ndio Bustani Bistro. Leo tuko hini hasuli ya kutafuta couple. Kwa hiyo kurahisi bana. Imagine. Hebu waoneshe vile tumekanyanga chini. Tumetoka Ruiru, tukaenda Wakairo, tukatoka Wakairo, tukaenda Kimbo, sasa hivi tuko Kimbo na hatujapata Kimbo. Sasa hivi tuko Mugutha Estate. Sasa tuko Mugutha. Hatujapata kwa kuambia huku watu wengi naona ni wamama, wazee na wako na pesa juu zile gari hata process iko huku. Huku si huko. Sisi tu ndio tuko Fustubishi. Fustubishi nayo ni gani majuu? Simigu. So guys, acha niambie watu. So guys. Next week Wednesday. Until hiyo siku itakuwa date. Tunapatana wapi? Waambie. Pale La Viva alafu tuingia pale Costa Rica. Tutakuwa Mombasa from Mombasa tunakam. Leo ni date. On the 23. Yeah, lazima juu. So next week Wednesday itakuwa date. Siku imezima. Tungeza. Itakuwa hiyo date. Lakini wewe jua tu next week. So leo ni Saturday. Leo ni Saturday. Kwa hivyo ni siku na kesho.
Monday, Sunday, Tuesday. Sasa Wednesday, we have 4 days to go. If you don't upload it in leo, ama? Tunaweza yakala tu leo. Tunaiyakala tu sema tutaiyakala tu leo. Hilo asiwa kuwa na nada. Guys, tutakuwa Mombasa, wacha ni kuambie. Wa promise utawaletea Nasha Travis. Mombasa, Nasha Travis. Nipige promise, ita fulfill, wea kudu umechizi. Tutanini, nitakusaidia tupate. Haezi kuwa ati mbali sana kutumia tu. Wanataka aje mami. Asi tutawa tu. Ati? Nataka kuharibu harusi ya kiwa metukanya. Sasa tunakuja hapa hivi Titanic kufanya nini? Kuzi nika sijaelewa. Ni couples watafuta. Hapana. Kili couples hapa wawezi batikana. Nini Lexus ni gari ya wa mama bro. Niki Dela. Dela. Dela Lexus ni gari ya wa mama. Tumekuja kusanitize bibi harusi na buona harusi. Yeah, tumekuja kusanitize. So, wajua wanache sana. Kuna Dela hapa. Dela naga mambo mingi. Kutulia tu. Zima today. Tunataka kuonesha. We gala supplies. You guys. Tunaenda Italy. Inaitwa ini Olympic. Fishing. Leo ndege. Tunaenda Dubai. So guys, waje tuende fishing. Endesha watu gari yako bana. Ah we. Ndio hii hapa. Tulia. Hii ni surprise. Sitaki wataanza kusema kijana mwingi Illuminati. Sijui nini. Waonyeshe kidogo. Nitawafanya niwaambie namba. Acha tuoneshe. Wewe usionyeshe namba. Ndio. Bwana ni Nissan X-Trail. Ndio. Usichoche watu. Waambie tu kweli ni ya Mungu lakini. So guys, tumefika. Tuko hapa Bolela Youth Group KKK. Mudongo. Strictly no swimming, fishing, contaminating water. So guys, yuka hivi, yosha hivi tuone watu beach. Guys, Mudongo. You guy, my guy. Chatuskie bro. Ni record. Ebo haya basi wape yo advice ya samaki. Usikurekod. Basi ni record. Basi ni record.